mali ni urithi mtu upatao kutoka kwa babaye, bali mke mwenye busara mtumbiwa na Bwana. Ingia zizini ninaleta. Mfupi wa wazazi wako. Karibu sana. Asante. Mpenzi Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kama kabisa ningependa kuwatambulisha wazazi wangu. Baba na mama. Mrs. and Mrs. Benedict Ngimela. Baba. Ningependa kuwatambulisha baba mkubwa Mrs. Titus Ngimela. Baba mama. Baba mdogo Mrs. and Mrs. Mayoga. Thomas Mayoga. Kaka wangu mpendwa Marika Joseph Ngimela. Mdogo wangu mpendwa Lola Kwando Ngimela. Mdogo wangu mpendwa Mexedek Igusa Ngimela. Makaka zangu Mr. Dr. John Mogoma na familia yake, naomba msamaha. Mama mkubwa Mama Lubinza, naomba msamaha. Mama Madata, naomba msamaha. Kaka yangu Mr. and Mrs. Leonard Mogoma, naomba msamaha. Na familia yetu. Kakangu Mrs. Yas Bogo. Mama yangu mdogo Mama Irene, naomba msamaha. Wadogo zangu wapenzi Irene pamoja na Charles Ngimela, naomba msamaha. Mama yangu wa ubatizo Mwalimu Masasi, naomba msamaha. Mama zangu, marafiki zake mama, naomba msimame, wacha ng'ombe wote. Marafiki zake Mr. and Mrs. Ngimela wa Kibaha, naomba msimame wote. Marafiki zangu niliosoma nao shule ya msingi Kibasila, naomba msimame. Marafiki zangu nilosoma nao Kisutu Sekondari, naomba msimame. Marafiki zangu nilosoma nao Jitegemee High School, naomba msimame. Vijana wenzangu Viwawa Parokia ya Funza, wanakwaya wa kwaya Dominiko, naomba msimame. Mwenyekiti wangu wa jimbo na taifa Mr. District Lutashobia, naomba usimame. Viwawa wa parokia Chang'ombe, naomba usimame.
marafiki zangu aka wazee wa 10% naomba msimame. Wanangu wote naomba msimame. Niliwasahau naomba msimame. Wasukuma naomba tuje kucheza na mtoto wetu. Lakini kwanza ni waombe radhi kwa sababu mila na desturi za kwetu wa Afrika, leo ndio siku ya ndoa kwa Waafrika leo. Kwa zamani tulikuwa tumuite kijana wetu tumlete kwa bwana Nginila, lakini yalibadilika wakati la Rebeka alikubali kwenda kwa mume wake. Sasa leo sisi Wahaya tumekuja kwanza na zawadi hizi ambazo unajua bwana Nginila, mtoto wako tutampokea kanisani, sio leo. Tumekuja na mkungu wa ndizi, tumekuja na kikapu chenye vikorombozi nyama arake, tumekuja na kreti la bia, tumekuja na kreti la soda, tungeomba na kuna chupa ya whisky hapo ambayo unabidi kesho ukaa na wazee wenzako kujipongeza. Naomba mpokee kwanza hivyo vitu. Ninamshukuru mzee Nginila
ni moja wa marafiki zetu muda mrefu kwa sababu ndio naona hata tunakaa katika haya na nini, lakini sasa nifanye hiyo nileta hapa. Ninaomba engineer wa Bukambara na mama wa Bukambara mwamke salimie watu. Ninaomba baba mkubwa na mke wako mwamke salimie. Na mama, ema naomba hii siku ya leo sio kwetu ni yani nitawatambulisha wachache hapa nilipo hapa kuna naomba mashangazi wote mwamke kwa ujumla msalimie. Mama wadogo mwamke msalimie. Kwenye meza hiyo kuna babu, ungeamka wewe peke yako babu. Zenombi. Naomba niende kwa kaka zake, nani wadogo zake bwana Mohaji. Ungeamka naomba muamke msalimie. Msinishangae nimetumia nani kuamsha wanaume, lakini ningeomba gradi usijione yani dada mkubwa gradi eh amka huyo sio kwa sababu ya mzee wa Bukambara ndiye mtoto wa kwanza. Ningeomba baba wadogo wengine kama bwana Matale na mke wako muamke msalimie. Ema naona MC aliniambia muda umekwenda, ningeomba watoto wote wa Leweli ambao umezaliwa na dada yake na kaka zake muamke mjo njojo hapa. Naomba ni watambulishe majirani, majirani wa bwana wa Bukambara mngeamka mkasalimia. Ema niachie hapo, naona muda umekwenda.
waheshimiwa wageni walikwa mabibi na mabwana Zaburi 24 mstari wa 56 linasema wakasema natumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe wakamuita Rebeka wakamuuliza je Rebeka utakwenda na mtu huyo Rebeka akasema nitakwenda na leo ni rasmi mno kwa familia ya Ginila kumtoa binti yao pendwa kupelekea kwa ndugu zetu wa haya ni heshima yangu sasa kumkaribisha baba wa bibi harusi mtarajiwa mzee wetu Benedict tafadhali karibu kwa neno la baraka karibu sana Na wageni waalikwa na bibi na mabwana. Mimi nadhani sina ya kuongea mengi kwa kuwa labda ni hali ngumu kidogo. Mwanangu nilikuwa nimemzoea. Mwanangu nilimpenda. Lakini utafanyaje? Siku ya leo mimi kwangu pande furaha, pande huzuni. Wazungu wanasema look well, look warm. Yaani nina furaha na huzuni. Nina furaha mwanangu leo anapata mwenza. Ninasikitika kwa sababu na mkabidhi kwa ndugu yangu, rafiki yangu wa siku nyingi sana, mstaafu Rob Kamba. Bwana Rob Kamba, nakukabidhi mwanangu, na hakika nakupa utamtunza vizuri tu kama na mimi nilivyomtunza. Sina wasiwasi naye. Mwanangu Bernadette, mimi nakutakia mema popote unapokuwa. Mtarajiwa unitegee sikio nikutakie baraka za Mwenyezi Mungu na katika yote kamtangulize sana Mwenyezi Mungu maana yeye ndio mwanzo wa safari yako ya ndoa. Mungu ndio mwanzilishi
kwa ndoa. Tangulize sana Mwenyezi Mungu. Amtegemeane Mungu ni sawasawa na mlima Sayuni, maana kamwe hutatetereka. Maisha ya ndoa yana milima na mabonde, basi milima hiyo isikuogopeshe. Muda wote sugua goti. Lue popote ulipoketi, na imani unanisikia. Neno la Mungu Petro 3 mstari wa 7 linasema, kadhalika ninyi waume heshimu kwa akili na wake zenu, pamoja na kumpa mke heshima. Naomba usimheshimu sana mke wako Lue. Lue tena neno la Mungu Mhubiri 9 mstari wa 9 linasema, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye, siku zote za ubatili ulizopewa kuishi chini ya jua, maana upiwa ndio sehemu yako ya maisha. Lue tena Mwenyezi Mungu anachukia kuachana. Malaki 2 mstari wa 15 pale katikati neno la Mungu linasema, kwa hiyo jiathirini roho zenu, mtu awaye yoyote asimtende mke wa ujana wake mambo ya kiana, maana Mungu anachukia kuachana. Katika yote upiwa, nyumba inajengwa na wewe, na itabomolewa na wewe. Ninaamini unakwenda kujenga na si kubomoa. Makwazo yoyote usiende kwa wazazi wako. Wapi hawa wazazi wa bwana harusi tarajiwa? Na wala usiende kwa wazazi familia ya Nginila. Mungu wetu ni mwaminifu, sugua goti atasikia. Makwazo yakizidi, fungua ile Zaburi ya 35 mstari wa kwanza mpaka wa 4, mshtakie Mwenyezi Mungu namna hii: E Bwana, utete nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopingana nami, utoe ngao na kigao, simame unisaidie, utoe na mkuki wapinge wanaonifuatilia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako Jehova. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta ndoa yangu na Lue, wadhubishwe nyuma wafadhaishwe wanaotuzulia mabaya.